kahaha. Unajua kuna watu wanamalizanga wiki mzima bila kuambiwa I love you. Na kwa sababu wewe umeambiwa tano, pea huyo mwingine moja. Mwira nejuwe we na ngaraguyo horoyo. Leke gwere, I love you. Amen. Let us appreciate Jesus, JCM. Appreciate Jesus once again. Kama unapenda Yesu, shangilia. Kama unaweza kushangilia, hata urukaruke, shangilia Yesu. Hallelujah. Hallelujah. We bless the Holy Spirit as we sit down in the presence of the Lord. Hallelujah. Amen. Unajua, tunazoea kupiga nduru wakati our admin Jeroge James ako hapa. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu amemtoa hospitalini. Na tunazidi kumuombea apate nafuu, and I know that on Sunday Jeroge James atakuwa na sisi katika ibada. Amen. Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kuwaona na ninawapenda. Praise the name of the Lord. Mimi ninawapenda sana. Na mimi nawashukuru kwa sababu pia ya kunipenda na kuzidi kuombea kanisa la Mungu. Hii ni kazi ya Mungu na lazima mwenye kazi aisimamishe vile anapenda. Amen. Siku ya leo naona tuko na wageni wengi. We have our chairman in the church, Mr. Charles. Let us appreciate Mr. and Mrs. Charles. We have our national patron, Mr. Elijah Kamau Monfam. Ako ndani ya kanisa. Amen. We have our international patron, Mr. Gitonga from USA. We have our development chairman, Mr. Elias Wabi Makovi Mazuri. We have our resident pastor, Pastor Lilian Gina, ako pamoja na sisi. We have Reverend Joy Benson in the house. Amen. And I have my best brothers, my pillars, brothers of compassion, are here in the church. Tuapigia makofi mazuri. Amen. Naona kila mtu amekuja, na hivyo ni ishara ya kwamba Mungu anazidi kufanya kazi kubwa ndani ya kanisa letu. Amen. Na leo tuko na siku ya furaha. I can see my girlfriend. Wakirumba is my girlfriend. And he udumu ejui. Jui mauduma igino he udumu ejui. Ati he mudumu etu utagedi ganiria. Rito aliake tago baby top. Kanidoyo kwe siria. Tutikiota kutara besa siya mudho ni guku. Iko berere atotikiota kutara ilio ilia siya naleo siya mudho ni. Mikrofoni kinyeno dilari ya nayo. Dagule iluo ni mudho ni. If there is someone ushokagiria gai gatho ne nie gutungata ne nyina wa Jeroge mudoni. Despite your weaknesses, no kona gai. Na wedu ri hedi ukaina rwimbo rwa kieha duri hedi wa ikara thiwine o ka na taitorae. And thank you for Jackie. Jackie ni member wetu. Kama hamjui Jackie Wareire, ni huyo, mpigieni makofi.
Jackie ni member wa JCM. Na nuwa tumaka mudhoni ya kuhiriria kanithoyo muno. And I love you so much, mudhoni. I love you so much. Kwa sababu ya where I am in your heart. Nini menyaga toto inukage mweanya darwa. Nini menyaga haria ujigete gorine aku. And I told you, tuwalariwe ilaine tuwalia muno, I told you I'll never disappoint you. Because when I don't disappoint you, I will never disappoint these people. And I'm so happy. Nanejuye nitukugia na ihida. Na no urioka haha. No tugeithie. Nitodo. Tuikarita na mudhoni more than 13 years now. 15 years now. Na gaini yako edete munu. Tuga na kegwile. No kuto gai. Dhudhoyu. Kuto ga. Alafu utige bururu. Nona hau uri, ikaraga hau osadi. Ikaraga hau osadi. Woko kanitho, we have young men who would love to extend their heart of compassion to you for life. Amen. Simunapenda mudhoni sana. Kwa sababu anapenda hili kanisa. Na huwa anasimama na hili kanisa sana. Amen. Nimesimama hapa kwa sababu ya kitu kimoja tu. I have my covenant brother in this house. Bishop Benson Nganga from Chosen Generation Church. Nakuru is here. Na Bishop Ben ako hapa kwa sababu ameitwa conference. He has been here since Wednesday. Na jana alikuwa pamoja na sisi Githunguri. He has offered his time mpaka anachelewa kuenda kuminister mahali ameitwa. Na leo akaspare some few minutes for us. And you know this man of God, ile safari ametembea na mimi. Na ile maombi ametembea na sisi. Tuliingia maombi na yeye the last 3 weeks. Mimi nilisimamisha fasting, yeye alimaliza I think juzi. Mimi nilisimamisha yangu Wednesday. Nilia doki regio na mui hulite kuku hindi ya fellowship. Ah, gira siko, dugira. Todu, nilia ikarete more than 2 weeks and 3 days. Itaridaria. Toki hoera kanidoyo na Bishop Ben. This man is a good man. Nadamu hoera, dhini wa muturile wanyu, mugie murata toyo. Mugigia rata eri mahana wake ruba na Bishop Ben. Duge kaina inio niudu kana kedu. Ona dukama kakulio kuruta besa siya ikubiri ya gai. Kano make kulio karutera siya na ila tuto omida gia besa. Adoa igima kaira nini mahe yaga. And so ladies and gentlemen. Kwa sababu Bishop Ben akimaliza kuongea ataondoka. Musione kama ameenda kwa ubaya. Anaenda kwa sababu anahubiri service kule Kingdom Seekers. Na ako hapa kwa sababu ya urafiki wetu. Na wakanisa la Chosen Generation kwa sababu JCM and Chosen Generation ni kitu kimoja. Kwa hivyo kwa heshima ya askofu, tusimame ili tumkaribishe, aje atusalimie, atuachie.